Acha vitendo hivi kwa wapi kwa Kenya? Si ni ile tunajua. Na mimi nataka niwaulize watu wa Kahawa. Kwani huyu vitendo hivi tunasukumiwa saa hizi ni mwingine ama ni ule tunamjua? Kwani ni mtalii ametutembelea? Kwani ni malaika ameshuka jana? Si tunajua mtu ya vitendo hivi? Ama hamjui watu wa Kahawa? Si tunamjua? Si ni ule anakataanga mambo ya uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule anapinga matoleo kanisani? Si ni ule wa turi mpiala na naria? Mimi nataka niwaulize nyinyi, kwani huyo jamani mgeni? Huyo anaweza kubadilisha Kenya hii kweli? Hata kwa maoni yenu nyinyi watu wa hapa Kahawa West, mkiona mzee akitendawili anawezana kweli na hii kazi ya Kenya hii? Anawezana? Hakupanga siku ile alikuwa huko juu, hakupanga saa hii miaka karibu inafika 80. Ndio atajua saa hii kupanga kweli? Mimi naona tumfanyie kazi moja hii mzee. Ni mtu mzuri, lakini tumuweke kwa wheelbarrow, tumusukume mpaka Bondo Express. Aende hapo kufika. Ama mnasemaje Kahawa? Ama mnasemaje? Hebu nione wana anasema tunakubaliana, tunakubaliana. Ara Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema Kenya kwanza. UDA! Kenya kwanza! UDA! Kenya kwanza! Nikisema Kenya kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kazi kazi! Kenya kwanza! Kazi kazi! Nikisema kazi ni kazi tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Mbona hapo kwa pesa mfukoni sauti yenu inaenda juu? Ama kila mtu anataka kitu kwa mfuko? Haya. Mimi naona mko na maneno hapa kidogo. Huyu mtoto wako na mambo gani? Eh? Huyu mtoto, mko na mtoto hapa hapo na shida, eh? Nani na? Unaitwa nani? Kahawa Muthoni. Kahawa. Kahawa Muthoni. Kahawa Muthoni. Haya. Huyu mama nasikia ni wa hapa kwenu. Anaitwa Kahawa Muthoni. Si ndio? Anasema mtoto wake alianguka kutoka ghorofa. Amekaa ICU. Alafu amekufa. Bill ni 1500. Alafu ameshindwa kulipa kwa sababu ni hasla tu hapa. Ndio. So, wapi MCA wewe bwana? Basi vile nitafanya wewe Mwafrika. Sasa huyu mama nitakupatia hiyo 1500 uende ulipe. Ndio huyu mama mtoto wake akuje nyumbani. Sawa. Sawa. Unajua wewe jamaa? Sawa sawa. Basi kwa sababu imekuwa jioni, si mnaona tuko timu moja? Si mnaona tuko na Omwami Musalia Mudavadi? Wapi ndugu ya Musalia Mudavadi jameni? Haya, Kahawa namna gani? Kahawa mko sawa? Muko na Ruto? Muko na Kenya kwanza? Mtatupatia ushindi tarehe 9 mwezi wa 8?
Nimesikia vijana hapa wakiniita ma DVD. Asante sana. Tunataka tuweke earthquake tushinde kwa round ya kwanza. Si namna hiyo? Ruto apate urais kwa round ya wale jamaa kwenda kotini washinde kwenda kotini. Si namna hiyo? Na hapa mnataka nani akuwe governor? Nani? Sakaja. Mnataka Sakaja akuwe governor? Yule mwingine hamjui, si ndio? Hebu nione kama mnataka Ruto na Sakaja. Asante sana. Na senator mnataka nani? Mnataka nani senator? Wanjiro? Margaret? Asante sana. Mimi najua sasa tuko pamoja. Kwa sababu ya saa na niko hapa na bwana Mushiri, wacha salamia dakika moja. Haya basi, asante sana. Watu wangu kawes. Mwelega. Mwelega yege. Mwalani ya rosho. Nemoayona. Mwema yake iye kete. Eni yale maha mwilani ndori yale. Dile kuo pio. Nade kuo mwena wakai niwe mwena hinya. Tato kutile mwodo lala kama tuile ala wakala ushine koko. Nidole tumeteoko. Nemoayona atona hasa na bawanu. Ebi ya kemo yile. Natoka yuvia ni ya kuwe na abe mwe toti ni naototo hale yuvia. Ne yuvia mruta mwata akwa. Ule waji kuwe le hile lake tutawe kwa kitu wa lula ya kari kitu. Na nipia tuta hali yene doa hinya ake. Ocho nake yuvia kuwe kuwe wazi bibi yonekai. Temu yuvia ya wazi mwo. Na ni mwono yuvia kaha. Mwa namo yuvia yuvia ajiteto kore ya dibita hale na rakuwa. Nina amo yuvia pesa siyove. Upo na ukwa njekiria kidola lula yake. Hade ule kuhona te haona. Mududu ya zape na heo kuwa siyode. Ranguan. Ito wako ukwa. Thank you very very much. Ya pili na ya mwisho. Musisa hao. Niko pale kwa balo. Dani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hapo tuko sawa sawa. Eti mutuona hali hati. Asante sana. Na serikali ya Kenya Kwanza eti emwe. Kwa hivyo. Mimi. Ni nataka tu muweke tu rubber stamp mniambie niendelee na ile kazi na wafanyaga. Sikawezi mnaelewa kazi ya lipo chini. Mnaijua ama mjui? Nikitangaruja ama ninasema. Tuko pamoja. Kiti ya ujumbe Loisambu Mili Mochiri Kenya kwa kwanza. Na tunasema hivyo. Hizo viti zingine ya gara na Sakaja tumekubaliana. Asante sana. Sasa asante sana, sikulati na wambia asante. Haya, pigia nili makofi. Sasa wewe bwana Mwafrika, hii shilingi 1500 wende ulipe bill na huyo mtoto apelekwe.